Na mimi unajua kwa sababu ni mtu ya kuongea ukweli. Niliambia wa Kenya mambo ya ukweli. Nikamwambia hawa mimi nikikaa pale na rais. Nikiona vile anapanga uchumi. Wale walikuwa wameficha madola nyumbani. Nikaambia endeni mtoe dola zenu muuze. Hawakunisikia. Wakasema wakae na madola kwa nyumba. Rais amepanga kazi. Dola imeteremuka, imeteremuka. Sasa wale wako na dola wanakimbia kwa benki kuuza haraka. Waleo imeteremuka mpaka 137. Mimi nataka niambie wa Kenya saa hii nikiwa hapa Kandara. Kwa sababu mimi napenda nyinyi, wacha nimuibie siri. Huyu rais vile amepanga. Hii dola muuze leo na kesho kutwa. Musipouza mtaenda hasara kubwa. Hii dola mimi naona rais anapanga itafika 100. Kwa hivyo tunaambia wa Kenya wale wako na dollars. Jana wamejaa kwa benki. Leo asubuhi wako huko. Wale ambayo wamebakisha dollars, mukimbie haraka, musiende hasara.